Hey, how are you? Yankal, watch out! Tunategua chapa. Tunategua chapa. Pia wewe unaweza kushinda mamilioni kila siku. Kujisajili, tuma jina lako kwa 29025. Kisha utume shilingi 50 tu kwa M-Pesa namba 290034. Kisha ungoje draw ya kila siku. Kuna hadi shilingi milioni 10 za kushindaniwa. Hebu niambie pia mimi vile nitategua chapa. Benefits will go to the National Council of Elders.